Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti ni michuaro ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast ama Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024, ambapo hadi sasa tukua tunashuhudia mataifa mbalimbali yakizidi sana kupambana na kuhakikiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeweza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, kila taifa hapa likiwa linahitaji kuweza kufanikiwa kupata nafasi mzuri zaidi na kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Lakini pia tuseme kwamba timu hizi zikiwa zinakamilisha ratiba, na hii ikiwa ni mechi ya mwisho kabisa, ni raundi ya sita, na hivyo basi kila timu tayari imekwishaweza kufahamu hatima yake kama inasonga mbele ama itashuka. Na hivyo basi moja kwa moja tuseme kwamba timu hizi za leo zinazokutana hapa, basi hapa timu yoyote itakayoweza kufanikiwa kushinda ndio itakayoweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua inayofuata pale nchini Ivory Coast kwa mwaka 2024. Na moja kwa moja mchezo kati timu ya taifa ya Mozambique zidi ya timu ya taifa ya Benin, miongoni mwa mechi ambazo tunaona kabisa ziko na ushindani mkubwa sana, basi mmoja wapo ni mechi hii ya leo, ambapo kati timu ya taifa ya Mozambique ambao kwa Mozambiki wapo kwenye nafasi ya pili wakicheza mechi tano, wakishinda mechi mbili, moja ya kidraw, mechi mbili wakipoteza alama saba akifanikiwa kuvuna. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Benin wapo kwenye nafasi ya tatu wakicheza mechi tano, mechi moja akishinda, mechi mbili wakidraw, mechi mbili wakipoteza alama tano wakifanikiwa kuvuna. Na hivi basi unaona kabisa hapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi, lakini Mozambiki wakiwa wanahitaji sare ya aina yoyote ili waweze kufanikiwa kufuzu moja kwa moja bila shida yoyote. Na hii ni michoro ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024. Asanteni. Kwa harini, bye.